kusa zamani watu wake wakitaka waka Samata na ulimwengu kule kule Dar es Salaam. Na leo Samata anakuwa mkali. Ni discipline sasa tunakuta. Ni kama anakuwa na discipline na nguvu ya kazi kwa Aisha. Mchezaji mwema. Yuko best. Ana yuko kucheza. Sasa ni kani namna ya kufanya integration kati ya mchezo ya mazimu. Kuna kwa wa mingi wakua kukua mafini mdongo ma test kutu wa nasema. Kwa inafani na hiko moja na hiyo, lakini ana asha kuna kana hiko niyo na kutiki. Mpatiye wa kwa kati, atoka kana kutatilatilia kwa na kwa sana toka kutashi ya mbea. Kwa mtima ya mbea, sasa pa kwa kumatune timu kubwa sana. Kwa kukiransi mkufu sana. So, na kwa jisuske la, na mwona hiko mzuri, hiko na disipli, na kazi ya natu. Kwa mwaka mzima ni yaza kutafuta ni mwakasha mfamia lakini mbila ya mwisho kuna kutashikia anenda kusimba mwa session yetu na nani na tiku ya Yanga siye akutuwa mshuwa mshangini watatufuka nilikuwa pali jutu yote sima yego na kuwea kumasa